Zuma Online TV, the source of knowledge. Hello, asante kwa kutizama Zuma Online TV. Leo nitakufundisha namna ya kuweka maandishi yanaonekana yapo kwenye kioo ama tunaita mirror text kwa kutumia Adobe Premiere Pro CC 2019. Ili uweze kuanza kuweka maandishi ambayo yanaonekana yapo kwenye kioo, mtazamaji, ni lazima uhakikishe kwanza una background ambayo tayari umekwisha kuidownload. Na mimi niko na background ambayo tayari nimekwisha kuidownload and nimeidownload kwenye free ambayo haina copyright. Kwa hiyo ni free download. Nimedownload hii background ambayo unaiona hapa, mtazamaji. Na nilichokifanya nimeichukua, nimeiweka kwenye source, lakini pia nikaidrag kuileta hapa kwenye timeline kama inavyoonekana hapa. Hii ndio background ambayo nitakayoitumia kwa ajili ya kuweza kuweka maandishi yangu yatakuja kuonekana juu ya hii background. Ili niweze kuweka maandishi ambayo yanaonekana yapo kwenye kioo ama tunasema mirror text au mirror title, ni lazima nihakikishe ninaandika kwanza maandishi hapa kwenye hili eneo. Kwa hiyo nitakuja kwenye type tool ambao ni T, inaonekana hapa kwenye hizi tools, type tool. Nitakuja hapa nitaandika Zuma. Mfano nitaandika Zuma kama inavyoonekana hapo. Nitarudi kwenye selection tools, click selection tools ili niweze kuzoom kwa style ambayo nataka, niweze pia kuyahamisha maandishi yangu kwa vile ambavyo ninataka. Nikichukua maandishi haya nikiweka hapa katikati, mtazamaji, ile eneo la chini itakalobaki halitatosha kunifanya niweke ile reflection ambayo inatakiwa kuonekana. Kwa maandishi yangu nitapandisha juu kidogo ili niweze kupata nafasi ya kuweka reflection hapa chini. Nitayakuza kwa namna ambavyo mimi ninataka, alafu hapa chini ndo reflection yake itakuja kuonekana kwa hapa. Baada ya hapo, mtazamaji, nitahakikisha ninavuta kwenye timeline ili iweze kulingana na background yangu. Nitavuta namna hiyo, lakini hatua nyingine ni lazima nihakikishe nina duplicate ama ninatengeneza layer nyingine yenye maandishi yanayofanana na haya. Sasa ili niweze kuduplicate kwa urahisi kabisa, nita hold alt key. Nikisha hold hapa nilipo nimeihold, alafu nita drag hii kama naibeba kuihamisha, nitaipeleka hapa juu. Hapa tayari itanitengenezea layer ya pili hapa juu kama unavyoona, mtazamaji. Kwa tayari niko na layers mbili tofauti. Nitakuja kwenye layer ya juu kabisa ambayo nimeiduplicate, nitaiwekea kwanza effect. Sina haja ya kubadilisha rangi iliyoko, hiyo iko vizuri. Kwa hiyo nitakuja kuiwekea hii ya pili, nitakuja kuiwekea effect. Effect namba 1 ambayo tunaiweka inaitwa vertical flip. Tutakuja kuisearch hapa, tutaandika vertical flip. Imekuja hapa. Nitaibeba vertical flip, nitakuja kuiapply kwenye ile eneo la hapa juu ama kwenye hii niliyoiduplicate. Nitabeba vertical, nitakuja nitaiapply hapa. Utaona tayari maandishi yangu yamegeuka vertically. Kwa maana hiyo, baada ya hapo nitakuja kwenye effect control kwa sababu kuna nafasi kubwa sana kati ya maandishi na maandishi. Kwa maana hiyo haiwezekani maandishi yakawa hapa afu yakareflect kwa hii distance ambayo inaonekana hapa. Nitakuja kwenye effect control. Nikishakuja kwenye effect control, nitakuja kwenye eneo hili la motion, alafu kwenye position nitabadilisha position ya vertical. Kwa maana hiyo naweza nikayasogeza zaidi, yakasogea upande wote ambao mimi nataka. Kwa mfano hapa nayasogeza ili yaweze kusogeleana na hayo maandishi mengine unayoona hapo, mtazamaji. Kwa hiyo naweza nikayaweka kwa distance hiyo hapo. Baada ya kuhakikisha nimeyaweka kwa distance hiyo, nimepunguza ile distance ambayo ilikuwa hapa, mtazamaji, nina uwezo sasa wa kuweka effect nyingine ambayo itanisaidia mimi kuyafanya maandishi yangu yaonekane yamefutika. Baada ya kuweka effect ambayo nimeapply ya vertical flip na maandishi yangu tayari yamekaa hivi na nimekwisha kuyaposition vizuri, nitakuja kuweka effect namba 2. Effect namba 2 nitaweka effect inaitwa linear wiper. Nitakuja hapa, nitatype linear wiper. Utaona
imekuja hapa linear wiper. Ama kama hutotumia njia hiyo mtazamaji, ukija kwenye kitufe cha video effect, kwenye kitufe cha video effect utakuta kitu kinaitwa transition. Ndani ya hicho kitufe cha transition ndio utakuta kuna hiyo effect inaitwa linear wipe. Linear wipe nitaibeba, nitaiapply tena pale pale kwenye ile duplicated clip ambayo duplicate. Nitaibeba, nitaileta hapa, nitaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapo, nitarudi kwenye effect control tena. Ukirudi kwenye effect control mtazamaji, hakikisha unaona ile effect ambayo umeiapply. Hizi nyingine nitazifunga ili zisikuchanganye. Nitazifunga. Utaona ile effect ambayo tumeiapply ambayo inaitwa linear wipe. Baada ya kuiona linear wipe, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa transition completion. Yani baada tu kutoka kwenye linear wipe, ukishaona hizi tools hapa chini yake, utaona kuna transition completion. Transition completion nitaibadilisha kutoka kwenye 0 nitaiongeza mpaka ifikie 50. Utaona zu imeondoka, imebaki ma hapa kwenye hii copy. Na ni kwa nini imeondoa kwenye copy, hajaondoa huku? Ni kwa sababu effect hiyo niliapply kwenye copy tu, sikuapply kwenye ile ya kwanza. Then baada ya hapo nitakuja kwenye wipe angle. Wipe angle ipo chini ya transition completion. Hapa nitabadilisha kutoka kwenye 90 ambayo ipo, nitaiweka 0. Nitabonyeza enter. Utaona tayari na yenyewe imeondoka. Baada ya kutoka kwenye wide angle nitakuja kwenye further. Further nitaibadilisha pia kutoka kwenye 0 nitaibadilisha mpaka kuifikisha kwenye 400, kuanzia 400 mpaka 600. Sasa hiyo ni uamuzi wako, utawekaje. Tuweke ya 400 tuone inakuaje. Halafu tuweke ya 500 tuone inakuaje. Tuweke na 600 pia tuone inakuaje. Ipi itakuwa rafiki kwako. Kwa hiyo further nitaweka hapa 400. Nitaandika 400. Nitabonyeza enter. Utaona imeapia lakini ni kwa mbali sana. Eneo kubwa zaidi limeonekana kama limezibwa. Nitaongeza ifike 500. Nataka uone tofauti mtazamaji. Nita enter. Utaona walao maandishi haya yamekuja kuonekana. Baada ya hapo nita enter tena 600. Kwa hiyo hii ni wewe mwenyewe utaamua kujipimia kwa kiasi gani kulingana na kile ambacho unakiona hapa. Nimeweka 600, nita enter. Utaona maandishi yangu sasa yameonekana yamekuwa reflecting kwenye hicho kitu ambacho kinaonekana hapo mtazamaji. Kwa hiyo ni uamuzi wako kuweka 400, 500 ama 600 kulingana na wewe unataka yafifie kwa kiasi kipi. Baada ya kuweka hiyo effect ambayo tumeiweka, ambayo tunasema ni linear wiper, sasa tunaweka effect number 3. Effect number 3 tunaweka effect inaitwa Gaussian blur. Gaussian blur ambayo hii itatusaidia kuondoa kidogo ama kupunguza focus ambayo inaonekana kwenye hiyo kazi yetu. Kwa hiyo focus hii tunayoondoa kwenye ile duplicated clip kama kawaida. Tunaongeza effect nyingine. Kwa hiyo tutakuja tutaandika hapa Gaussian blur. Utaiona iko hapa mtazamaji. Kama utatumia njia ya kusearch hapa, basi utaenda kwenye video effect, alafu utakuta blur and sharpen, utaikuta Gaussian blur. Nitaichukua Gaussian blur, nitakuja nitaiapply kwenye ile clip hapo juu. Utaona tayari nimeiapply hapa, na ukija kwenye effect control utaiona Gaussian blur iko hapo. Ukishaona Gaussian blur, utaamua sasa unataka ionekane kwa kiasi gani. Either iwe ni blur ambayo imefifia sana, ama picha yako ionekane, hayo maandishi yaonekane tu yakiwa bado yana mng'ao ambao unaonekana. Kwa hiyo nitakuja kwenye blurriness. Blurriness hapa nitaipunguza kulingana na mimi ninavyotaka. Kwa hiyo hapa naweza nitaiongeza ama kuipunguza kadri ninavyotaka. Mimi hapa nitaweka 15. Utaona mtazamaji ile focus imepotea kwenye haya maandishi yangu, na yameonekana kweli kama yako yamereflect kutoka juu, yakareflect upande wa hapa chini. Kwa hiyo yanaonekana kama yapo kwenye kioo. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zuma Online TV. Usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Lakini pia kama umependa video hii, basi utabonyeza alama hiyo ya dole gumba.
ama like, tunasema hivyo, ili niweze kutambua pia hilo. Lakini pia unaweza kuweka comment yako ili niweze kukuletea mambo mazuri zaidi ya haya ambayo umeaona. Mimi ni Steve Mulaki, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Zuma Online TV, usiache. Zuma Online TV, the source of knowledge.